Mshindi aliyeibuka kupata ushindi namba moja alikuwa ni mshindi wetu ambaye leo tunaye hapa, Bwana Meshack Fukuta. Kwa hiyo ndio mshindi wa BSS, alikuwa mshindi, ni mshindi wa BSS wa mwaka 2019. Kwa hiyo baada ya finali, makubaliano ya kimkataba baina ya Meshack na Benchmark Production 300 Stream Production Limited yalikuwa ni kama ifuatavyo. Ina maana ilikuwa na zawadi ya fedha taslimu milioni 20 na kurekodi nyimbo tatu ambazo atakuwa chini ya Benchmark 360 Production Limited kwa mwaka mzima kutengenezewa nyimbo tatu kwa gharama za mwandaji. Kwa hiyo kipindi hicho, katika milioni 20, Bwana Meshack alishapewa milioni 2 malipo ya awali, ambapo pia Benchmark wameshaingia mkataba na studio ambayo inajulikana kama Switch Studio Company Limited, ambayo na yenyewe iko hapa hapa Dar es Salaam, kwa lengo la kutimiza ahadi ambazo walikuwa wamemwahidi mshindi wa BSS mwaka husika, ambayo ni 2019. Sasa kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza kiuendeshaji, kampuni ya Benchmark 360 Production Limited ichiwa kidogo kutoa zawadi ya fedha, jambo ambalo wengine wakana hofu kidogo, lilipelekea bwana mmoja anaitwa Robert Elia kuandika barua ya malalamiko kwa niaba ya familia, ambapo walipeleka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo hayo malalamiko yake. Hali hiyo ilipelekea Mheshimiwa Naibu Waziri kuweza kuangalia namna gani ya kutatua hicho ambacho kilikuwa kimejitokeza eneo la zawadi. Tukumbuke kwamba kipindi hicho Meshack alikuwa anaendelea na shughuli ya uzalishaji wa zile nyimbo ambazo zilikuwa ni sehemu ya ahadi ya kampuni ambayo ilikuwa umeahidi. Kwa hiyo mtafaruku huo ambao haukutoka kwa mshindi mwenyewe, ulitoka kwa yule bwana ambaye aliandika barua kwa niaba ya familia, nikaleta sintofahamu. Sasa mara baada ya waziri alitoa agizo la kwamba mshindi aweze kulipwa zawadi yake kwa mkataba uliokuwa unasema, na kwa nia njema kabisa baraza tukaletewa kwamba kulisimamia hili, lakini kwa kushirikiana kwa karibu sana na mwandaji wa program hii, swala hili liliweza kuzungumzika, na kwamba sio kwamba Benchmark Production walikuwa hawatambui swala la kutumlipa bwana Meshack zawadi yake ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo tangu mwanzo Benchmark walikiri kwamba wanalitambua deni la zawadi hii. Sasa mnamo tarehe 10 mwezi wa 5, katika kutekeleza maagizo ya naibu waziri na vile vile katibu mkuu ambaye ni mwenye dhamana masuala ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Abasi, vile vile aliona ni vyema kukutana na waandaji ili kusikia kwamba ni kipi kilichokuwa kimejitokeza katika swala zima la zawadi. Walielezea changamoto ambazo zilikuwa wamezikuta, lakini walielezea vile vile ambao utekelezaji wa agizo la naibu waziri katika swala zima la zawadi, lakini wakaelezea kwa ujumla namna gani ya kuweza kuendelea na programu ya BSS ambayo kimsingi ina faida kubwa sana kwa vijana, kwa sababu wanaoshiriki hapa ni vijana wa kike na vijana wa kiume Tanzania nzima. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi wa 5 2020 katibu mkuu aliweza kusikiliza Benchmark Production na changamoto zake katika swala zima la kuboresha. Sasa baraza katika kutekeleza hili swala la zawadi na ujumla wake, tukaona kwa ni vizuri kutoa taarifa kwa umma ili usikae tu kwamba BSS zawadi ilikuwaje. Kwa hiyo tukaje na mambo kama yafuatavyo. Moja, baraza limeweza kuwasiliana na bwana Fukuta, alikuwa Mbeya, lakini aliweza kusafiri mpaka leo yetu, mpaka jana alifika jana, leo tuko naye hapa. Kwa hiyo baraza liwasiliana na Meshack, lakini pamoja na uongozi wa waandaji kuweza kukubaliana
namna sahihi ya kuendesha kipaji cha msanii huyo. Kwa sababu ushindi ni kitu kingine, lakini bado wanataka kumjenga. Ndio maana wametoa mwaka mmoja. Kwa hiyo namna hii tuliweza kujadiliana namna ya kuendeleza kipaji hiki ambacho amekuwa mshindi, atakuwa chini yao kwa mwaka mmoja, atakuwa na rekodi hizo nyimbo. Lakini kuna mambo mengi sana katika sekta au ya sanaa, lakini kwenye fani ya muziki. Kwa hiyo ikiwa ni pamoja na aweze kufikia lengo lake na kurekodi hizo nyimbo ambazo kimsingi wao wameni sehemu ya ahadi. Sasa vile vile, kutokana na changamoto zilizokuwa zimejitokeza, baraza litasimamia makubaliano kama yalivyoainishwa katika mkataba. Na kampuni ya Benchmark 360 Production Limited tayari imeshaweka kiasi cha shilingi milioni 5. Na hii kwa sababu wakati mwingine tulikuwa na changamoto ya masuala ya account. Mdogo wetu bado alikuwa hajafungua account yake. Kwa hiyo kimsingi masuala ya fedha, kama tunavyofahamu, wasingeweza kuchukua burungutu lote la kumpatia. Lakini hapa na pale alikuwa hajafungua account, amefungua account. Nashukuru ni hivi karibuni tu amefungua account. Sio ni wiki hii au ni wiki gani iliyopita, lakini alikuwa hana account, amefungua account. Kwa hiyo leo amewekewa kiasi cha shilingi milioni 5 katika akaunti yake. Na kiasi kilichobaki kitalipwa chini ya usimamizi wa baraza kwa kushirikiana karibu sana na Benchmark 360 Production Limited. Atatatu baraza kwa kushirikiana na mwendeshaji, tunaendelea kuandaa utaratibu na usimamizi wa shindano la Bongo Star Search kwa sababu ya umuhimu wake. Ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya shindano lililopita la 2019 ili kuona namna bora na kuzibua hizo changamoto zilizokuwa zimetokeza na namna gani ya kuweza kuzitatua, kwa sababu bado ili shindano ni muhimu sana katika ustawi wa maendeleo ya sekta ya sanaa kwa Tanzania, hususan tasnia ya muziki. Sasa mwisho kabisa, kwamba baraza linawasisitiza wasanii na wadau wa sanaa nchini kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazohusiana na uendeshaji wa matukio ya sanaa nchini, na inapotokea changamoto wasisite kushirikisha baraza kuangalia namna bora ya kuweza kutatua changamoto zinazo